Hapa ni Ifakara, bonde la mto Kilombero. Wanawake wamejizatiti kuhakikisha kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu. Hadithi yao ni tamu na ndoto yao inatia matumaini. Jenga jengo limefika juu kwenye lenta na tarajia ni paue ili niweze kufuga kuku wa kienyeji. Matamanio yangu siku moja niwe na maisha bora kuliko nilionayo sasa hivi. Kwa jina naitwa Siplina Swai, ni mkazi wa Ifakara. Najishughulisha na shughuli za kilimo, kilimo cha uyoga, kilimo cha mpunga na kilimo cha mahindi kwa kiasi kidogo. Katika kilimo cha uyoga niko kwenye grupu, kwenye kikundi cha kina mama jiendeleze. Tulianza toka mwaka jana na sasa hivi tumeshaanza kuvuna uyoga na tumeanza na kuuza kidogo. Mimi naitwa Juliana Njombo, nakaa mtaa wa Matonga, kata ya Viwanja 60, wilaya ya Kilombero. Wanawake wa Kilombero wako imara kukabiliana na changamoto ya umaskini. Na kilimo ndio tumaini lao kuu kufikia lengo hilo. Mtazamo wao kuhusu dhana ya umaskini unasadifu yaliyomo. Kwangu mimi umaskini ni ile hali ambayo una matarajio makubwa ambayo huwezi kuyatekeleza. Unakuwa na ndoto ya kujenga, sasa kwa wakati huwezi kujenga kwa sababu huna fundi. Mimi ukiniambia mambo ya umaskini nafikiria kwamba ni kuto kujitosheleza hasa kwa chakula, kuto kujitosheleza kwa mavazi na kuto kuwa na makazi bora. Wanawake wa Kilombero ni majasiri na wamepitia mengi. Kwangu mimi katika maisha yangu nimepata shida sana kutokana na umaskini. Mwaka 2013 nilikuwa natembea barabarani, kila nikiangalia gari naona linawasha taa. Kaenda kwa daktari wa macho, akanipima, akaniandikia sindano kwa sababu macho alikuwa na kitu kinaitwa internal bleeding. Kwa hiyo nikaanza kuchoma sindano pale KSMC, nikaendelea sasa kuwa na kliniki kwa sababu nilikuwa kazini. Kwa hiyo shwa mwezi ukifika naomba ruhusa kwenda hospitalini KSMC. Siku nyingine nilikuwa napata hela serikalini, siku nyingine hawanipi. Kwa sasa hivi na nimestaafu, gharama ya matibabu ni pesa. Changamoto ninazokumbana nazo kama mama mtu mzima, kwanza nina wategemezi wengi. Kwa hiyo unakuta kile kipato ninachopata hakitoshelezi mambo muhimu yanayohitajika. Na wategemezi ambao wanasoma, na wategemezi wengine unakuta ni mtu mzima na magonjwa kila wakati kwenda hospitali. Kwa hiyo kile ninachopata nakuta kitoshelezi. Kiota cha ubunifu Ifakara kimewashika mkono wanawake wa Kilombero. Kimewatambua, wapa mafunzo na kuongeza thamani ya ubunifu wao. Na sasa wanakabiliana na changamoto ya umaskini kwa njia bora zaidi. Kama Innovation Hub, hatuko mbali na maendeleo ya jamii ambayo yanafanywa na wadau wengine katika jamii yetu au nchi yetu kwa ujumla. Na katika kuliangalia hilo, tulijaribu kufanya utafiti katika bonde hili la Kilombero ambalo ndio sehemu kubwa tunayofanya kazi kwa sasa, na kuangalia ni changamoto gani ambazo zinawakumba watu wa bonde hili la Kilombero, lakini pia ni miradi gani ambayo wanajishughulisha nayo sana na ni makundi gani ambayo katika shughuli hizo. Moja ya vitu ambavyo tulivigundua ni kwamba kikundi kubwa ambalo linajihusisha na shughuli za kiuchumi ni kundi la wanawake na hasa katika kilimo. Tumejitahidi kukua sehemu ya kupata kuwawezesha wanawake ili waweze kukua kiuchumi zaidi kutoka pale walipo. Tukaamua kuanzisha mradi ambao unafahamika kama kilimo ajira,
ambao mradi huu unamwezesha mwanamke kufanya shughuli yake ya kilimo au shughuli yake ya kiuchumi kwa ngazi kubwa zaidi kutoka pale aliko. Hao Innovation Hub walipokuja wakatuletea mkufunzi aliyebobea kwa masuala ya uyoga, akatufundisha uzalishaji bora wa uyoga tena kwa vitendo. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya naye hatua za uzalishaji uyoga kutoa hatua ya kwanza mpaka mnapoupeleka shambani, na akawa ametuachia maelekezo kwamba tuhudumieje ule uyoga. Kwa hiyo nikaona kwamba ukitekeleza kazi kwa usahihi na kwa maelekezo sahihi unaweza kufanikiwa. Kama mlivyopata pia kusikia wamama wa uyoga walivyokuwa wakifanya, wengi wamekuwa wakifanya kwa kilimo tu cha kwamba analima hapa, akipata mazao anamuuzia jirani yake. Kwa kuwa sisi ni watu wa innovation, lengo letu kubwa ni kuongeza thamani juu ya kila ambacho wanakifanya. Tulikaa nao na hawa wengine sasa hivi wanajihusisha na shughuli kubwa ya kilimo ambayo inafahamika kama horticulture. Kwa hiyo tulichokifanya sisi, kwa sababu ni jukumu letu kuwawezesha, tuliweza kuwawezesha kuanza kulima kwa kisasa zaidi. Wanawake wa Kilombero wanaamini maendeleo endelevu msingi wake ni kuwa na kizazi cha haki na usawa. Ndio maana wamesimama kidete kupaza sauti zao. Kwa mtazamo wangu, binadamu tumeumbwa sawa. Tuko tofauti kwenye majukumu tu. Kwamba wanaume wana majukumu yao ya kibiolojia na wanawake tuna majukumu yetu ya kibiolojia. Lakini yale majukumu ya kiuchumi, majukumu ya kijamii, sioni kuwa tofauti na mwanaume. Anachoweza kufanya mwanaume, hata mimi mwanamke naweza nikakifanya. Kiota cha ubunifu Ifakara kimewashika mkono wanawake wengine pia. Lakini mbali na hapo, tuna Upendo ambaye yeye ameona changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa. Ameona kwamba kwa jamii inayomzunguka au eneo linalozunguka nalo ambalo ni Kilombero, kuna wakulima wengi wa miwa. Na baada kuvuna miwa ile, waga tu wanaacha ile matakataka mashambani. Sasa yeye anatumia matakataka yale kuyachanganya na kuchakata mkaa mbadala, ambao mkaa huo kwanza hauharibu mazingira kwa sababu kati miti, lakini pia pili unamsaidia yule mtumiaji wa ule mkaa kwa sababu hautoi moshi na kumuathiri. Hakika, simulizi ya harakati za wanawake wa Kilombero imekuwa tamu mno. Sasa, tufunge pazia kwa wito huu kutoka Kiota cha Ubunifu Ifakara. Ni fursa kwetu kuwaalika wadau wengine wa maendeleo, hasa wale ambao wangependa kumsaidia mtoto wa kike na wakina mama katika jamii zetu, kwa sababu kundi hili ni kundi ambalo wamekuwa wakijitahidi kufanya kazi kwa bidii sana kuhakikisha kwamba maendeleo endelevu yanapatikana. Hivyo tusiwaache nyuma, tungependa kuomba wadau wote ambao wako kwa ajili ya wanawake, hasa jamii ya wanawake wa vijijini, waje wafanye kazi na sisi. Tuko tayari kushirikiana kuwainua wanawake wa vijijini na hata mijini.